Moja kati ya taarifa ambayo iliweza kutufikia hivi punde ikimhusisha mshambuliaji mahili sana, mshambuliaji matata, mshambuliaji hatari wa klabu ya Simba, Medi Kagere MK14, wengi wakipenda sana kumuita hivyo, mwenye uraia wa kule nchini Rwanda. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye kiukweli akiwa anazungumziwa sana, hasa katika swala zima yeye na klabu yake ya Simba. Basi jambo hilo tunaona hadi hivi sasa likiwa na gubu kubwa sana wadau mbalimbali, lakini pia wakiwa wanazungumzia sana mashabiki wa klabu ya Simba kwa kile ambacho kilichoelezwa, mchezaji huyo hapati ile nafasi fasaha ya kuweza kuitumikia klabu yake ya Simba, ukilinganisha na mkataba wake, ukisema kwamba sharti la mkataba wake kwamba mchezaji huyo anahitajika acheze kila mechi ambapo klabu ya Simba inapokuwa katika majukumu. Lakini mchezaji huyo tukitazama katika jambo hilo, klabu ya Simba ikiwa ipo chini ya kocha Didier Gomes da Rosa, tunaona majukumu hayo hasa kupitia kwa mchezaji huyo kwake yamekuwa ni magumu sana, na huwa hanakosa ile nafasi fasaha ya kuweza kuitumikia klabu hiyo. Basi moja kwa moja kuhusiana na jambo hilo, tunaona hadi hivi sasa lile gumzo ambalo likizidi sana kuendelea, na taarifa zikisema kwamba mchezaji huyo anasajiliwa na klabu ya Yanga kwa msimu unaofuata wa 2021-22. Huenda mchezaji huyo hatotokuwa naye ama hatokuepo katika klabu hiyo ya Simba kutokana na kile kitu ambacho kinachosemwa kwamba mchezaji huyo atasajiliwa na klabu matata sana ya klabu ya Yanga kwa msimu unaofuata. Basi moja kwa moja jambo hilo tumeweza kushuhudia pia kupitia kwa meneja wa mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Patrick Kagumba. Ni miongoni mwa meneja ambaye anayemiliki mchezaji huyo mshambuliaji matata sana Medi Kagere, ambaye amekuwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana, na pia kiwango chake kinajionyesha kwamba yeye ni mchezaji na pia ni mfungaji. Ukimwachia nafasi katika lango, basi lazima akulize wewe mpinzani. Basi jambo hilo linaonekana kwa kilikiwa linamsaidia sana. Basi kwa moja kwa moja kuhusiana na taarifa ambazo zikisema kwamba mchezaji huyo Medi Kagere huenda msimu unaofuata atasajiliwa na klabu ya Yanga, je, meneja mwenye anazungumzaje? Lakini pia meneja wa mchezaji huyo Medi Kagere ameweza kueleza mengi sana kutokana na mchezaji huyo. Tukumbuke hivi sasa mkataba wake kwa msimu huu wa 2020-21 ndipo unafikia tamati kabisa. Basi jambo hilo huenda mchezaji huyo likawa na nafasi kubwa sana ya klabu ya Yanga kuweza kumsajili. Lakini kupitia jambo hilo pia ameweza kuweka wazi huyo meneja Patrick Kagumba na kusema kwamba klabu ya Yanga ama uongozi wa klabu ya Yanga sasa hivi jambo lao ni kuweza kuamua moja tu, kama watafanikiwa kumsajili mchezaji huyo Medi Kagere MK14 ni sawa, kwa sababu ni miongoni mwa mchezaji ambaye yupo huru hadi hivi sasa, mkataba wake ukieleza kwamba tayari yeye hana mkataba na klabu ya Simba. Hivi basi jambo hilo likiwa limezilishwa na kuwekwa wazi kabisa, amezidi sana kueleza kwamba huyo Patrick Kagumba ni meneja wa mchezaji huyo Medi Kagere, na kusema kwamba yeye anachowasikiliza ni mabosi wa Yanga. Wao kama wao, yeye na mchezaji wake hawana shida yoyote. Kama watapata ile ofa ambayo ya kurejesha, basi yeye yupo tayari mchezaji wake aweze kurejea katika klabu hiyo ya Yanga, naweze kuendelea kucheza katika ligi soka Tanzania bara. Naamini bado mchezaji wake ni mzuri, lakini pia mchezaji wake bado anahitaji kucheza katika kikosi cha kwanza na pia aweze kuonyesha ule uwezo wake binafsi. Je, kipi ambacho kitakachoweza kutokea katika swala zima la usajili kwa msimu unaofuata 2021-22? Basi tuna mengi sana ambayo tutakaweza kuyashuhudia, lakini jambo kubwa sana tuamini kwamba kuna mengi hayo ambayo tutakaweza kuyashuhudia. Basi kikubwa wewe mdau wetu usikie mbali, tuna mengi sana hapa tutakayeweza kukujuza, na pia ambayo tutakaweza kuamini kwamba Medi Kagere ataamua lile ambalo hatima moja tu, kama ataenda Yanga ama aweze kusalia ndani ya klabu ya Simba. Basi Simba nao kama uongozi wapo katika majukumu haya ya kuweza kujifikiria, na sisi tuna mengi zaidi kusema. Asanteni kwenye wote ambao mnaendelea kutufuatilia, naamini kwamba tunawapenda sana na Mwenyezi Mungu abariki sana. Kikubwa tuseme asanteni kwa Helene by Kibwa Online TV, ni chaguo la wengi.